Ni muda mwingine mzuri ambao Mungu ametupa kuendelea kutafakari mapenzi yake. Muda huu tunaenda kujifunza somo linalosema, je, dhambi ni starehe au anasa za dunia? Je, dhambi ni starehe au anasa za dunia? Kuna watu wanaishi maisha ya dhambi na kuona kwamba ni maisha tu ya kawaida, na kuita dhambi majina mbalimbali kama starehe tu za dunia, kwamba ni anasa za dunia, na kuona kwamba ni maisha kama maisha mengine. Tunataka tujifunze na kuona jinsi dhambi ilivyo kwenye macho ya Mungu. Nisikilize mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Dhambi ni machukizo makubwa sana mbele ya macho ya Mungu. Dhambi ni machukizo makubwa mbele za Mungu kiasi kwamba tufanyapo dhambi, maovu hayo yanatufarakanisha na huyo Mungu, yanatutenganisha na huyo Mungu. Tunapoishi maisha ya dhambi yaliyo mbali na mapenzi ya Mungu, mara moja dhambi hizo zinakata uhusiano wetu na Mungu. Kunakuwa na ukuta kabisa kati yetu na Mungu, na Mungu anakuwa hataki kabisa kutuona wala kutusikia tunasema nini mbele zake. Kwa hiyo maombi yetu yanakuwa hayana kibali, wala sisi wenyewe tunakuwa hatuna kibali mbele za Mungu. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo dhambi inavyoweza kufanya kati ya mtu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu. Dhambi zinamtenganisha mwanadamu na Mungu, zinaweka ukuta, kwa sababu dhambi ni machukizo mbele ya macho ya Mungu. Watu wengi humu duniani tunacheza na dhambi na kuitukuza dhambi kwa sababu hatujui dhambi ina sura gani mbele za macho ya Mungu. Watu wengi kwenye maisha haya tunacheza na maisha ya dhambi na kuita dhambi kwamba ni starehe, na wengine wanaviona dhambi kwamba ni anasa za dunia, kwamba dhambi ni raha, kwa kuwa hawana maarifa ya kutosha ya kuwawezesha kujua jinsi dhambi inavyoonekana mbele za Mungu. Hakika dhambi ni machukizo makubwa sana mbele za Mungu. Mungu hana mapatano na dhambi kabisa. Mungu wetu hamchukii mwanadamu, anampenda mwanadamu, lakini Mungu anachukia dhambi, haipendi dhambi. Kitendo cha mwanadamu kuchukia kile ambacho Mungu kukumbatia kile ambacho Mungu anakichukia, inafanya na yeye machoni pa Mungu asiweze kupata kibali. Tunapokumbatia dhambi ambayo ni machukizo mbele za Bwana, tunapoteza kibali chetu mbele za Mungu. Mungu atusaidie turekebishe mbele za Mungu, tuache kukumbatia dhambi, tuache maisha ya uovu, tumgeukie Mungu aliye baba yetu, Mungu huyo aliye mtakatifu.
Mungu yeye anataka tuishi maisha ya haki, maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza yeye. Utaona katika dunia ya Adamu na Hawa walikuwepo wao wawili tu, lakini nataka nikueleze, Adamu na Hawa mara tu walipofanya dhambi, Mungu hakutaka kuwaona tena kwenye bustani ya Eden, na hivyo akawafukuza katika bustani ya Eden na kuweka makerubi na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya kuingilia bustanini pale Eden. Ndo walikuwa watu wake pekee, ndo walikuwa wanadamu pekee, lakini Mungu hakuangalia, aliwafukuza. Mungu hapendi dhambi, ni machukizo mbele zake. Ndio maana leo tusijidanganye kwa kuishi maisha ya dhambi na kuona kwamba Mungu hawezi kufanya lolote juu yetu. Kama katika dunia ya Adamu na Hawa walikuwa tu Adamu na Hawa, bado Mungu aliwafukuza kwenye bustani ya Eden. Jaribu kuwaza juu ya jambo hili. Lazima tuwe tayari kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi zetu, kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukifahamu ubaya wa dhambi, hatuwezi kufurahia hata kidogo muziki wa dansi, sinema na video za dunia hii. Hatuwezi kufurahia masengenyo, uzinzi na uasherati. Hatuwezi kufurahia dhambi ya uongo, hasira, kinyongo, kutokusamehe. Hatuwezi kufurahia hata kidogo dhambi ya kisasi, usagaji, ushoga, chuki, matusi, wizi, uvutaji wa sigara, bangi, ulevi. Hatuwezi kufurahia dhambi za namna hiyo na kuita kwamba ni starehe. Hatuwezi kufurahia, iwe ni unywaji wa pombe, iwe ni kula madawa ya kulevya, iwe ni rushwa, uuaji, ushirikina, ibada ya sanamu na kila namna ya dhambi. Hatuwezi kufurahia kwenye maisha yetu kwa sababu ni machukizo mbele za macho ya Mungu. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Tunapoasi sheria ya Mungu, tunapokataa maagizo ya Mungu, tunapokataa kutembea sawasawa na neno la Mungu, hiyo ni dhambi. Biblia inasema katika waraka ule wa kwanza wa Yohana, sura ile ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Namna yote ile ya kuishi kinyume na maagizo ya Mungu ni dhambi. Tunafanya uasi. Na Biblia inasema yeye ajuaye kutenda mema asipoyatenda, kwake huyo ni dhambi. Kuishi kinyume na yale ambayo Mungu ameshasema na sisi, Mungu ameshatufundisha na kutuonya, ni kufanya dhambi, ni kufanya uasi. Tungesema dhambi ni kuiacha au kuiasi alama au kuacha mstari na kutembea nje ya mstari ambao Mungu ametucholea, na huo mstari ni neno lake. Kujaribu kutembea nje ya neno la Mungu ni kufanya dhambi, ni machukizo mbele za Mungu. Biblia inasema katika Zaburi sura ile 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Namna yote ile ya kuacha kulifuata neno la Mungu ni kufanya dhambi, ni kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kumwasi Mungu, ni kujitafutia hukumu. Kwa hiyo dhambi siyo starehe, ni udanganyifu wa shetani. Anaita dhambi ni starehe, dhambi ni raha, dhambi ni anasa,
za dunia. Unatakiwa kutubu dhambi leo, umgeukie Mungu, yatoe maisha yako Bwana Yesu leo, kwa kuwa tayari kutubu dhambi zako, kwa kumaanisha kuziacha. Tubu ukimaanisha kuacha uongo, kiburi, uzinzi na uasherati, ukimaanisha kuacha ulevi, maana Mungu ni mtakatifu, ametuitia utakatifu. Anasema kama yeye aliwaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Biblia inasema hivyo katika waraka ule wa kwanza wa Petro, sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Maandiko matakatifu hapa yanasema hivi: bali kama yeye aliwaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anataka tuwe watakatifu. Huo ndio wito tulioitiwa, tuishi maisha ya kumpendeza yeye, tuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Neema ya kutuwezesha kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi ipo, lazima tufanye uamuzi. Tukishaokolewa sisi ni nuru ya ulimwengu. Leo unakuta mtu amesema ameokolewa, lakini bado anabishana na neno la Mungu. Anataka avae kama watu wa dunia, anataka aseme kama watu wa dunia, anataka atende kama watu wa dunia. Kuokolewa ni kutengwa na dunia. Kuokolewa ni kubadilishwa. Kuokolewa ni kufanywa kuwa nuru ya ulimwengu. Watu wanapotuona sisi wamwone Kristo, wanapoona matendo yetu wayaone matendo ya Kristo. Tunamwakilisha Kristo, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16, Biblia inasema maneno haya: ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasema umeokolewa, Mungu anakutazamia uwe nuru, kwa matendo yako, kwa mavazi yako, kwa semi yako, kuingia na kutoka kwako kumwakilisha Kristo. Wewe ni barua ya Kristo. Na tunapokuwa tumeokolewa lazima tuwe na ushuhuda kwamba zamani nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Zamani nilikuwa nakunywa pombe, zamani nilikuwa nafanya dhambi, lakini sasa nimebadilishwa maisha yangu. Leo watu wanasema wameokolewa, hana maisha ya zamani. Na ndio maana watu wanatetea udunia, wanatetea kuvaa kama watu wa dunia, wanatetea kuimba kama watu wa dunia, kwa sababu hakuna badiliko. Injili ya kweli inabadilisha. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Yesu anasema maneno haya niwaambie ni roho tena ni uzima. Injili ya kweli inageuza. Biblia inasema sitaionea haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili ni uwezo wa Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tunapolisikia neno la Mungu katika usahihi, lazima libadilishe maisha yetu. Angalia mtu aliyekutana na injili, alikutana na Yesu, jinsi anavyoweza kuzungumza. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Haya ni maneno ya mtu aliyekutana na Yesu. Biblia hapa inasema hivi: nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, alinitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema, kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana, pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja
ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Haya ni maneno ambayo anayazungumza mtu ambaye amekutana na Yesu, amekutana na injili iliyo hai, maisha yake yamebadilishwa. Anasema, zamani nilikuwa mtukanaji, nilikuwa jeuri, mwenye kuliudhi kanisa, lakini wema wake Kristo Yesu ulipofunuliwa ameniokoa. Wewe unayesema umeokoka, una maisha ya zamani? Maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili sura ya 5, tutasoma mstari ule wa 17. Maandiko matakatifu mahali hapa yanasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Huu ni muda wa kurejea kwa Mungu. Huu ni muda wa kusimama na Mungu. Huu ni muda wa kuwa tayari kuacha dhambi zetu, tutumike katika nuru. Inawezekana unaimba kwaya, unafanya dhambi kwa siri, hakuna anayejua, lakini Mungu anajua. Ni wakati wa kubadilika sasa. Inawezekana umesema umeokoka, unasema Bwana asifiwe, lakini maisha yako yanakushuhudia unaishi maisha ambayo si nuru. Unajidanganya mwenyewe. Mungu anayaona matendo yako. Huu ni wakati wa kurejea kwa Mungu. Neema ya Mungu imekuhifadhi mpaka leo uko hai, ili usikie neno hili, ufanye maamuzi ya kubadilika, maamuzi ya kurejea mbele za Mungu kwa toba. Dhambi siyo starehe. Dhambi ni njia pana ya kuwapeleka watu motoni, kwenye mateso ya moto wa milele na milele. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kule motoni. Yesu anasema, jitahidini kupitia mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi wanaiona hiyo njia inayoelekea upotevuni. Unapoishi maisha ya dhambi na unasema unaenda mbinguni, maisha ya dhambi yake ni ishara kwamba uko kwenye njia pana inaenda upotevuni. Wote wanaofanya uzinzi wako kwenye njia pana, wanaofanya uasherati wako kwenye njia pana, wanaokunywa pombe wako kwenye njia pana, wanaofanya usagaji wako kwenye njia pana, waongo, wasegenyaji, viburi wako kwenye njia pana. Dhambi ya namna yote ile ni njia pana, lakini kila anayetenda na dhambi yuko kwenye njia nyembamba. Hii njia hawapiti watalii. Hii njia ni ya watu waliojikana, wanaokwenda mbinguni. Yesu anasema, mtu asiyechukua msalaba wake akajikana mwenyewe hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Watu wengi leo wameokolewa hata kujikana. Kwenye mavazi tu unashindwa kujikana. Kuachana na mavazi ya kidunia, kuachana na sehemu za kidunia, unashindwa kujikana, unatetea mpaka jasho. Yakitokea mateso ya Wakristo, ukaweka gerezani siku 2 kwamba mkane Yesu, si utamkana Yesu wewe? Kama vitu vidogo vidogo hivi unashindwa kuviacha ili umfuate Yesu, mapambo tu unashindwa kuyaacha ili umfuate Bwana Yesu. Yakitokea mateso ya kanisa, wewe tutakuona miongoni mwa Wakristo, miongoni mwa watu wanaoshindania imani. Lazima umaanishe kumfuata Bwana Yesu, umaanishe kufanana na Yesu, umaanishe kufanana na watu wanaokwenda mbinguni. Jiulize, je, watu wanaokwenda mbinguni wako kama wewe ulivyo? Dhambi sio starehe. Achana na dunia inavyokwenda, achana na watu wa dunia wanavyokwenda, achana na watu wanaojiita Wakristo vile vile, wengine tunasali nao na kadhalika, wanaishi vyovyote. Hakuna wokovu wa kuishi vyovyote. Wokovu ni maisha halisi. Wokovu ni maisha ya utakatifu. Yesu anasema, mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lazima kutafuta ukamilifu siku kwa siku kwa kukaa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ili sasa tuweze kuishi maisha ya utakatifu, namba 1, lazima tutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, abadilishe mioyo yetu, atugeuze. Namba 2, tukubali kuishi maisha ya utakatifu, maisha yaliyo sawa na neno la Mungu. Tukubali kugeuzwa ili tuenende sawa sawa na wito tulioitiwa, maana tumeitiwa utakatifu, kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na maana watoto, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na Biblia inasema mtakuwa utakatifu kwa kuwa yeye aliyewaita ni mtakatifu.
Namba 3, ishi maisha ya maombi. Leo watu wameokolewa, lakini mtu hawezi kuomba dakika 5 10. Watu wanachukia maombi. Huwezi kuishi maisha ya ushindi kinyume na dunia, kinyume na dhambi, kama wewe si muombaji. Maombi yananyonya udunia, yananyonya kiburi, yananyonya uovu ndani ya mtu. Penda maisha ya maombi. Lakini namba 4, muombe Mungu akufanyie tohara ya moyo. Kwamba umeokolewa, lakini Bwana akufanyie tohara ya moyo, aondoe udunia kwenye moyo, aondoe maisha ya dhambi kwenye moyo. Lakini jambo lingine, namba 5, kaa kwenye neno la Mungu. Shida nyingine, aina ya chakula unachokipokea kwenye madhabahu. Watu wameacha kuhubiri kweli. Tuifundishe kweli ya neno la Mungu, wako walio wa hiyo kweli. Ili watu wawe imara, wawe nuru, lazima wasikie kweli ya neno la Mungu kama ilivyo. Kinachobadilisha maisha ya watu ni kweli ya neno la Mungu, mafundisho ya utakatifu, mafundisho ya neno la msalaba, mafundisho yanayomuinua Kristo. Tuachane na mafundisho yanayoinua maji ya upako, subu vitambaa vya upako, mafuta ya upako, sabuni za upako. Tuache mafundisho yanayoinua mtu, yanayoinua vitu, yanayoinua mambo mbalimbali ya kidunia. Hayawezi kumsaidia mtu. Yesu pekee ndiye anaweza kusaidia maisha ya mtu yakabadilishwa. 5 na mwisho, 6 na mwisho, itumainie neema Mungu. Neema ni uwezo wa kimungu unaomwezesha mtu kuishi katika mapenzi ya Mungu bila kutumia nguvu zake. Omba neema wakati wote. Mwambie Mungu, siwezi, niwezeshe katika neema yako. Nahitaji kuishi maisha yaliyo mbali na dunia, yaliyo mbali na dhambi. Nahitaji kukupendezesha, nataka kuwa nuru. Niwezeshe Bwana, nigeuze, nibadilishe. Yeye ni mwaminifu. Mungu wangu akubariki sana. Kumbuka neno hili, dhambi sio starehe. Dhambi ni machukizo mbele za Mungu, na dhambi zitasababisha watu wengi wamkose Mungu, waende jehanamu ya moto. Tubu sasa, mgeukie Mungu sasa, katika jina la Yesu.